Alright, ndio hivyo nakwambia African vibes unazipata kabisa ndani ya show kubwa kabisa ndani ya Africa Express. Na kwa hivyo vile nilikuwa nimekuambia kwamba tunaendelea kupokea your feedback and our question was very simple. Question of the day kwamba if you were to play any rumba song kwenye wedding yako, which one would you play? Na wengi mmetupatia majibu na bado tunaendelea kupokea your feedback. Kwa hivyo keep sending inakuwa sawa. But in the meantime, tunakwenda right away to Songi Songi. Songi ya PDG Dr. Nico. Yeah, karibu sana Karibia. Hapa tukiketi hivi it's a serious business pia. Inamaanisha kwamba tunaingia in another level. Another level. Yes. Very important level. Yeah. Level ya mafunzo. Yes. Ya kusoma kuhusu muziki. Kabisa. Kazi ilikuwa tunasikia na kudance. Yes. Sasa tunasikia na kuweka kwa akili na kusoma. Exactly. Yeah. So Songi Songi. Songi Songi ya leo tumededicate kwa Baba Raila Amolo Odinga. Yeah. Manake sisi last time sana hatukufanya kwa sababu ilikuwa matanga yake. Tumeona leo tumlie pia yeye. Yeah. Na Songi Songi. Very important. Because he was a great leader. Ukikuja katika kufikiria, ukikuja na ile orodha ya African leaders who are very powerful, you can't miss his name. Very true. Yeah. Very true. In Africa. Yeah. Yes. Okay. Hapa tuna kwanza Kanda Bogoman. Kanda Bogoman alikuwa anavaa kofia kama hii yangu, kofia kama ile ya baba. Kabisa. Alimtumia baba ujumbe wa condolence, inaitwa Kiswahili condolence. Yes. Akamtumia baba, na hiyo ni ishara kubwa sana kwa kwamba baba alikuwa mwanasiasa na bado mwanamuziki, anapendwa na wanamuziki. Very true. Mbili ya Bell pia vile alimtumia condolence kwa video, alituma na akaituma condolence yake. Yeah. Kuna pia kwamba one time wakapatana wakapiga picha kwa pamoja. Ndio ile pale kwenye screen yako mtazamaji, if you can see. Wakati wa siasa. Baba alikuwa vibe. Alikuwa vibe, ule alikuwa vibe. Yaani alikuwa all round. Alikuwa all round. Kudance, lakini alikuwa na style moja ya kudance tu moja. Na hiyo ilikuwa ndio brand yake. Hiyo ndio brand yake moja tu. We really miss you baba. We'll miss him so much. Alafu pia Sama Mpangala pia kamuishi. Yeah. Na kuna wanamuziki wa Tanzania, Rayvanny, Diamond, na Christian Shusho pia walimuishi baba alale palipema. Yaani walitoa nyimbo, special song. Yeah. Na kuweza kutambua kazi aliyofanya, who he was, na pia kutuma rambirambi kwa familia yake na taifa. Unapata baba unaona alikuwa anakata crossbar kwa muziki. Yes. Somebody tukiongea siasa bado muziki unampata. Exactly. Ukiongea huko siasa bado mpira unampata. Na kuna kitu moja nimegundua, kama wewe ni kiongozi or just somewhere unafanya kitu and then upate kwamba wasanii pia umeweza kuchukua their attention. Yes. It means you are very impactful. Yes, true. Very true. Ati msanii akae chini anaanza kucompose wimbo about you. About you. It's not easy. Una impact. Unajua muziki ni kioo cha jamii. Yeah. Sasa wewe pia ni kioo cha jamii, mwanasiasa. Yeah. So amekuleta kioo cha muziki na pamoja na wewe kioo cha jamii. Na by the way baba pia ni mwanamuziki. Aliimba muziki moja. Yeah. Wewe DJ. Hapana mchanganyiko. It was his own composition, I think so. Yeah. So imeimbo ya akarudia. Yes. Baba did a remix of walikuwa na Emmanuel Musindi. Emmanuel Musindi, yes. Baba pia ni mwanamuziki, msimuone hivyo. Yeah. Haya, hapa pia tuna risala za rambirambi zilitumwa na Bahati, jamaa wa Sarakasi. Yeah. Alituma ngoma yake ya Raila Amolo Bye. Ikahit one day, ilikuwa na 1 million views. Yeah. One hit. Ilipata views haraka sana. Prince Inda pia alitoa. Prince Inda alitoa yake pia. Yeah. Ya baba. Na hata niliona Fally. Fally pia. Niliona Fally. Ile Fally kwa AI. Ile kwa AI. Ile kwa original. Ikitoa tribute. Ikitoa tribute kwa AI. AI, yeah? Artificial intelligence. Okay. Ilitoa tribute. Sama Mpangala pia ilitoa tribute. Yes. Alright. Baba mwenyewe pia alikuwa anatumia kama ile wimbo ya Jamaica ile, that song. Harry Belafonte. You are the favorite. The favorite. Yeah. I wish I would have known that. Mimi mtu wa rumba sisi. I had to leave a little girl in.
Kingston Town. Yes. So, tuko na video ya Mbilia Bel, umeongea kuhusu Mbilia Bel. Yes. Maybe tunaweza pata that video from director. Sure. Akipeana rambi zake, you know, Mbilia Bel. Kuna hiyo video ambayo imekuwa ikiwa sawa. Okay. Poleni sana kwa ndugu wetu wa Kenya. Tumepoteza baoba kubwa ya Afrika na jina ya baba Raila Odinga. Mungu alete amani kwa family mzima na mama Aida Odinga. Pole sana. Mungu akupatie nguvu sana. Thank you, Mbilia Bel. Thank you so much for that message. Unajua mpaka kwa mama Aida Odinga, that was so powerful, you know, from the rumba industry. Aliweza kurepresent vizuri sana. So before tuingie kwenye sehemu yetu ya Lingala lesson, right? You're done with the tributes. We have done with tributes. Na bado kuna zingine zinakuja, I think. Yeah, exactly. Hata kuna ule wa reggae ule Luciano Messenger alituma pia yake. Watu wengi kwa industry ya muziki walijukua najua baba. Okay. So kuna a lot of lessons ambazo watu wamejifunza sana, you know, after, you know, the demise ya Raila Odinga, watu wameweza kudraw a lot of lessons, you know, from him. Yani kifamilia, kisiasa, na vile vile pia kitamaduni. You know, even here in Africa Express we delve down kabisa kwenye mambo ya tamaduni. Kabisa. Na tumeona kwamba wakati wa mazishi ya Raila Odinga kumekuwa na tamaduni, tumeona hizo culture ikikuwa practice kama hivyo, ng'ombe zikapelekwa, watu wamevalia zile sare, the shield, your whisk. Yes, kuna hiyo whisk, the word Joey. Joey, na vitu kama hivyo. Juzi tukaona huyo mtoto wa the son Raila Junior kufanywa celebration, akiwa kupewa mamlaka kama now the head leader, of the family. The head of the family. So tumeona kwamba katika Luo, jamii ya Luo, there is a lot that happens, kama hiyo teroburu, you know, na vitu kama hivyo. Really? Yeah, so kitu ambacho si kuona kwenye tamaduni, because I don't know if it is true. DJ Riga ni hapa zatuambia. There is someone who was telling us that kama umefiwa, especially to the youngsters, wale ambao ule ambaye amekuwa bado mdogo, yani ulikuwa kwa ndoa. Usisema kwa mdogo. Unajua mapenzi ni kitu kile tofauti sana. Mapenzi hata mtu mzee. Wewe umeshaona nyanya mzee wa 82 years anapata msichana mdogo ako na baba na bwana yake wa 70 wa 90. Atamchapa mbaya sana. Kwa nini? Mapenzi inakata cross. Endelea. Yeah, so there is so much about to learn kabisa, and I think kutoka hapa Africa Express will be delving so much into different communities na their cultures, so that siku hizi unakwamba watoto wetu, the new generation, kuna hiyo intermarriages, kuna hiyo interactions from one tribe to another. So usikae tu ukijua ya kwenu, you also need to know the other people, so that wakati mna interact you are aware. Usishtuke, ni culture shock. Kwani inakuwaje hiyo culture shock? Si mzuri. Si mzuri. Yeah. All right. Unaona, mimi niliona vitu mingi pale. Hii ya ng'ombe pia mimi nikisuli nitakufa, mlete ng'ombe tafadhali. Ngapi? Ndio mnaleta hata watu. Na unajua Luo and Luya are almost similar, Similar, kabisa nakwambia mila hizo desturi zinakwenda pamoja. So Lingala baba pia ametufundisha vitu mingi sana, because baba is like a blue moon, once in a blue moon. Baba ni kitu ambayo kinapita. Na kimepita hivyo. Kimepita. Kupata kitu kama hiyo tena, it take us some years. Exactly. Because kupata mtu ana control. In fact, kwa Facebook niliandika juzi, so baba was a president and they never told us. Unaona, baba ni kama alikuwa president. Kwa sababu president alikuwa people's president. Na hawakutuambia, na alizikwa na state function. Thank you. Sawa. So Lingala lessons? Lingala lesson bado uko pale kwa mkono na kukufa, pale kwa vitu za vifo tu. Na bado nachukua zile muziki za Franco. Bado tuko kwa mwezi wa Franco pia. Franco alikufa huu mwezi. Franco na baba kitu kimoja, wanasalimiana huko. Baba Kibali Brafonte, Franco anamwimbia muziki zake. Mkono nako kufa, the day I will die. Kuna Liwa Emery, ilitungwa na Franco. Emery alikuwa Emery Lutumba. Lumumba. Emery Lumumba. Kuna Liwa Yoma Ben Boye, death you are cruel that way.
liwa yo mabebo ye. Yeah. Hiyo ni utunzi wa maswali ambao watu walijiuliza, familia wa Kenya walijiuliza, kwani kifo very cruel. Because unajua kama kifo kilikuwa nalipwa. Yeah. Me I think if death was to be paid something. Alafu baba aseme niko hapa India na death imesema tutoe 1 billion. Yeah. Ile mpesa ingejaa. Tungetoa. Ingejaa. Pale India baba aseme nimeongea na death imesema I think wanataka 10 billion. Na mtoe within 2 hours. Yes. Ama naenda. 10 minutes. Nilikuwa shajua. Haya. Na hivi ndege Bakolela. Na hivi ndege Bakolela. Najua vile mtalilia. Kweli walilia nani vizuri, baba alimlia vizuri. Yeah. Tunamalizia hapo mambo ya kulia. Yeah. Na bado tunamuombeleza mzee Raila na Franco pamoja. Exactly. Yeah, so kwamba najua kwamba kama wa Kenya it will take time, lakini najua kwamba katika historia ni jina ambalo litakuwepo milele na milele, akihesabika kama mmoja wapo wale viongozi ambao walileta mabadiliko katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo director, give us more music, pia tukiendelea kuangalia feedback ya kwako, wasemaje kuhusiana na sehemu yetu ya question of the day. Usiende mbali.